Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari ule wa 25, neno la Mungu linasema hivi: ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Yesu akasema mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Alimaanisha mtu aliyeko ndani ya agano, mtu aliyepewa agano na Mungu. Agano hilo inakupasa ulishike. Sasa Mungu anapokupa agano, anakupa option mbili. Anakupa nini? Option mbili. Kwanza amekupa agano, alafu anapokupa agano anakupa na option mbili, wewe mwenyewe uchague kipi unashika. Ushike agano au kutokushika agano. Ushike agano la Mungu au kutokulishika agano la Mungu. Uliishi agano la Mungu au kutokuishi agano la Mungu. Uishi ndani ya agano la Mungu au uishi nje ya agano la Mungu. Na ndio maana akasema ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Kila mtu hapa duniani Mungu amemleta kwa kusudi. Yaani hapa duniani haukuja kwa bahati mbaya, umekuja kwa kusudi la Mungu. Sasa na kusudi la Mungu ndio linakusababisha wewe ulishike lile agano ambalo limekusababisha uwepo duniani, ulishike. Ni Mungu amekusudia uwepo kwa ajili ya agano lake, kwa ajili ya kusudi lake. Kwa hiyo anasema kishikeni sana mlicho nacho hata nitakapokuja. Sasa ni wajibu wako wewe kuishi ndani ya agano ambalo Mungu amekupa. Na mara nyingi watu tunaishi nje ya agano kuliko ndani ya agano. Mfano Ibrahimu, Mungu alimpa agano Ibrahimu, na agano la Ibrahimu lilikuwa ni kumzidisha uzao wake. Kumzidisha uzao wake, na akamwahidia, na ndani ya agano akampa ahadi ya kwamba utazaa mtoto Isaka atakaye kulisi. Hiyo ilikuwa ni ahadi ndani ya agano. Na Ibrahimu akaishi ndani ya agano hata ile ahadi ikatimia. Kwa Mungu anapokupa agano, anakupa agano, alafu ndani ya agano kuna ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Sasa ili uweze kuifikia ile ahadi, lazima uishi ndani ya agano ambalo Mungu amekupa. Sasa ile agano ndio inakusababisha uipate ahadi ambayo Mungu amekuwekea ndani ya agano. Sasa watu wengi tunaishi nje ya agano, tunaishi nje ahadi. Tunashindwa kuzifikia ahadi za Mungu ambazo Mungu ametuahidia. Kwa hiyo ili ahadi ya Mungu itimie, lazima uishi ndani ya agano. Lazima uliishi ndani ya agano. Lazima ulitunza agano. Na Mungu ni mtunza maagano. Yaani Mungu anapokupa agano analitunza agano lake. Sasa ni wewe kutembea ndani ya agano ili Mungu akutimizie ahadi. Kwa tafsiri nyingine, Ibrahimu asingetembea ndani ya agano, ahadi singetimia. Lakini kwa sababu alitembea ndani ya agano, ahadi katimia. Na hata ilipofikia mkanganyiko ukatokea, ule mkanganyiko fulani akaenda nje ya agano, Mungu bado alimrudisha ndani ya agano. Mungu alimrudisha ndani ya agano. Kwa hiyo na Mungu alipomrudisha ndani ya agano, ile ahadi alikuwa anaangalia sana Mungu, kwa sababu yeye Mungu ni mtunza magano na ni mshika magano. Kwa akabidi amrudishe ndani ya agano, na ahadi ya Mungu ikatimia kwa Ibrahimu. Kwa na wewe ili timia ahadi ya Mungu, lazima uishi ndani ya agano. Lazima uliishi agano. Na ndio maana akasema ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Anamaanisha shika sana agano langu mpaka nitakapokuja. Shika sana agano langu hata nitakapokuja. Mpaka nitakapokuja. Ahadi ambayo Mungu amesema ushike sana kwenye agano, ahadi iliyoko ndani ya agano ni yeye kuja. Ni yeye atakapokuja. Hiyo ni ahadi kwamba shikeni sana mlicho nacho hata nitakapokuja. Ni ahadi. Anasema shika agano, alafu ahadi yangu nitakuja. Sasa ni wewe kushika agano ambalo Mungu amekupa mpaka atakapokuja. Ni ahadi ndani ya agano. Sasa watu wengi tunashindwa kushika agano, kutembea ndani ya agano. Tunatembea nje ya agano. Sasa ukitembea nje ya agano, hata Yesu atakapokuja hauwezi kwenda na yeye.
Anaposema shika sana ulicho nacho hata atakapokuja, maana yake atakapokuja kukuta uko tayari kwenda mbinguni, kwa sababu umeshika agano lake, umetunza jina lake. Haleluya! Kwa hiyo lazima uishi ndani ya agano ili maisha ili mambo yako yanyoke na hadi ya Mungu itimie kwako. Uishi ndani ya agano, uliishi agano kama Mungu alivyosema. Vile vile unapoishi nje ya agano, maana yake ile ahadi inashindwa kutimia. Na sio tu kwamba mpaka atakapokuja, kuna ahadi nyingi ambazo Mungu amekuahidia. Lazima uishi ndani ya agano ili Mungu akutimizie. Nikasema shikeni mlicho nacho sana hata nitakapokuja. Ni ahadi ndani ya agano, ni wewe kuishi ndani ya agano ili ahadi itimie. Ukiishi nje ya agano, ahadi ya Mungu haiwezi kutimia kwako. Tunaishi ndani ya agano ili ahadi ya Mungu itimie. Na ndio maana Mungu anapokuita anakupa agano. Cha kwanza anakupa agano, na ile agano linazaa ahadi. Sema hakuna mapatano yasipokuwa na ahadi. Kuna mapatano ya aina yote yana ahadi ndani yake. Na hata unapopatana na mtu jambo fulani, mmefanya agano lakini mnaweka ahadi. Mapatano yanapatana na ahadi ambayo inashikilia ile agano, inashikilia yale mapatano. Ahadi inashikilia mapatano au ni ukumbusho ya agano lako wewe kati yako na mtu ambao umefanya agano. Na ahadi ni ukumbusho ya kati yako na wewe na Mungu juu ya agano ambalo amekupa. Agano langu ni hili. Agano Abraham, kama agano langu ni hili, watoto wa kwenu watatahiriwa wakiwa na siku 8. Kwa maana yake nini? Ni ahadi ndani ya agano. Kwa ile ahadi inashikilia agano, inaimarisha agano. Na ndio maana anapokupa agano, anaweka ahadi ndani ya agano. Hiyo ahadi inaimarisha lile agano, inaifanya lile agano liwe hai. Ndio maana nikasema hakuna mapatano baina ya mtu na mtu pasipokuwa na ahadi ndani yake. Mnapopatana mnakuwa na ahadi ndani yake. Hii inaashiria kwamba ni kutunza agano, ni kulishikilia agano, ni kuliimarisha agano kwa ahadi. Haleluya! Kwa lazima uelewe jinsi ya kuishi ndani ya agano na namna ambavyo ahadi ya Mungu inaweza kutimia kwenye maisha yako. Ni kuishi ndani ya agano na kulitunza agano na kuishikilia ahadi ya Mungu ambayo inashikilia agano. Haleluya! Kwa hiyo lazima uelewe agano. Ishi, ndio kasema ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Ni ahadi ndani ya agano. Agano langu, shika ulicho nacho. Shika